Habari za asubuhi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Congo Post News. Tunakuletea habari zetu kuu kupitia media yako pendwa Congo Post News, na mimi ni Idi George. Ni kuletea kwa ufupi vichwa vikuu vya habari vinavyotikisa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ukanda wa maziwa makuu. Watu 17 wauawa katika shambulio la usiku lililohusishwa na waasi wa ADF katika kijiji cha Alima, eneo la Mombasa, huku nyumba, maduka na mali mbalimbali zikiteketezwa kwa moto. Hali ya taharuki yaendelea Mombasa baada ya wananchi kadhaa kutoweka kufuatia mashambulizi hayo, wakati vikosi vya FARDC vikianza operation za kuwasaka washambuliaji. Katika eneo la Walikale, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likisaidiwa na wazalendo lafanikisha kuzima jaribio la shambulio lililohusishwa na waasi wa AFC M23 katika kijiji cha Katobo. Wakazi wa maeneo ya mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameendelea kuhama makazi yao kutokana na hofu ya kuendelea kwa mashambulizi ya makundi yenye silaha. Viongozi wa kiraia wataka serikali kuongeza nguvu za ulinzi na kurejesha usalama katika maeneo yanayoendelea kukumbwa na vita na mashambulizi ya mara kwa mara. Na baada ya kusikia taarifa mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi tutakunga moja kwa moja na habari za kimataifa. Hizo ndizo habari kuu za asubuhi kupitia Congo Post News. Usiondoke mbali kwa taarifa kamili na uchambuzi wa kina. Mimi ni Idi George, karibu. Katika eneo la Walikale, hali ya usalama inaendelea kuwa ya wasiwasi baada ya jaribio la shambulio lililohusishwa na waasi wa AFC M23 kuzuiwa katika kijiji cha Katobo. Taarifa kutoka kwa vyanzo vya usalama na wakazi wa eneo hilo vinaeleza kuwa mapigano yalizuka baada ya kundi hilo kujaribu kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia Jumatano. Kwa mujibu wa mashuhuda, milio ya risasi nzito nyepesi ilisikika kwa saa kadhaa, huko vikosi vya jeshi la FARDC vikisaidiwa na vijana wa kujitolea maarufu kama wazalendo vikijibu mashambulizi hayo kwa nguvu. Inadaiwa kuwa waasi hao walikuwa wakitaka kuingia ndani ya Katobo na kudhibiti baadhi ya maeneo muhimu ya kijeshi pamoja na njia za usafiri zinazounganisha vijiji vya Walikale. Wananchi wa Katobo walieleza kuwa hali ya taharuki ilitanda mara baada ya mashambulizi hayo kuanza. Familia nyingi zilazimika kukimbia makazi yao usiku, huku wengine wakijificha misituni wakihofia kuathiriwa na mapigano hayo. Hata hivyo, juhudi za vikosi vya serikali zinadai kuzuia waasi hao kusonga mbele kuelekea katika vijiji vingine. Vyanzo vya karibu na jeshi vinaeleza kuwa mashambulizi hayo yalidhibitiwa baada ya mapambano makali yaliyodumu kwa muda mrefu, ingawa bado hakuna taarifa rasmi kuhusu idadi ya waliouawa au kujeruhiwa. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa baadhi ya washambuliaji walirudishwa nyuma na kulazimika kukimbia kuelekea maeneo ya misituni inayounganisha vijiji mbalimbali vya Walikale. Katika siku za hivi karibuni, eneo la Walikale linaendelea kushuhudia mvutano wa kiusalama kutokana na harakati za makundi yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi wa maeneo hayo wamekuwa wakiishi katika hofu ya mara kwa mara, huku mashambulizi na mapigano yakiendelea kuhatarisha maisha ya raia wasiokuwa na hatia. Baadhi ya viongozi wa kiraia katika eneo hilo wamepongeza hatua ya jeshi la FARDC na wazalendo kwa kuzuia shambulio hilo kabla alijasababisha madhara makubwa kwa wananchi. Wakati huo huo, wametoa wito kwa serikali kuimarisha uwepo wa vikosi vya usalama katika vijiji vilivyo hatarini ili kuzuia mashambulizi mengine yasijirudie. Mashirika ya kiraia nayo yanaendelea kuonyesha wasiwasi kuhusu hali ya kibinadamu katika maeneo ya Walikale, wakieleza kuwa wananchi wengi wameanza kukimbia makazi yao kutokana na hofu ya kuendelea kwa mapigano. Wengi wamehitaji msaada wa haraka wa chakula, huduma za afya na mahali salama pa kujistiri. Hadi sasa hali katika kijiji cha Katobo kinaelezwa kuwa bado ni ya wasiwasi, tahadhari kubwa, huko vikosi vya usalama vikiendelea kufanya doria na operations za kuwatafuta waasi wanaodaiwa kuhusika katika jaribio hilo la mashambulio. Tubaki huko Kivu Kaskazini, katika kijiji cha Alima kilichopo katika eneo la Mombasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimekumbwa na shambulio bala la usiku lililohusishwa na waasi wa ADF. Shambulio hilo lilitokea kati ya usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2026. Limeacha majonzi makubwa baada ya watu 17 raia kupoteza maisha, kwa mujibu wa tathmini ya awali ya mamlaka za eneo hilo.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa viongozi wa kijamii pamoja na mashuhuda wa tukio hilo, washambuliaji waliingia katika kijiji hicho usiku wa manane wakiwa na silaha nzito na kuanza kuwashambulia wananchi bila huruma. Milio ya risasi na moto mkubwa ulizuka katika maeneo mbalimbali, ulitanda kwa saa kadhaa, huku wakazi wakikimbia ovyo kuokoa maisha yao. Mbali na vifo hivyo vya raia 17, shambulio hilo pia limesababisha uharibifu mkubwa wa mali. Nyumba kadhaa zimeteketezwa kwa moto pamoja na maduka, pikipiki, hata jengo la hoteli ndogo lililokuwa likitumiwa na wasafiri na wafanyabiashara wa eneo hilo. Watu wengi wamebaki bila makazi, huku familia kadhaa zikilazimika kulala porini kwa hofu ya mashambulizi mengine. Mashuhuda wanaeleza kuwa baadhi ya waathirika walichomwa ndani ya nyumba zao baada ya washambuliaji kuwazuia kutoroka. Wengine waliuawa wakati wakijaribu kukimbia maeneo ya salama. Hadi sasa watu kadhaa bado hawajajulikana walipo, hali inayoongeza wasiwasi mkubwa miongoni mwa familia za wakazi wa Halima. Baada ya shambulio hilo, hali ya taharuki inaendelea kutawala katika eneo lote la Mombasa. Wananchi wengi wameanza kuhama makazi yao wakielekea katika vijiji vya jirani, wakihofia kurejea tena kwa waasi hao wanaotumiwa kuendelea kufanya mashambulizi dhidi ya raia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na vikosi vya usalama vinaelezwa kuanza operations za kuwafuatilia washambuliaji au katika misitu inayozunguka eneo la Halima. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu idadi ya washambuliaji waliokamatwa au kuuawa katika operation hizo. Mashambulizi ya ADF yanaendelea kuwa tishio kubwa katika eneo la Ituri, Kivu Kaskazini kwa miaka kadhaa sasa, licha ya juhudi za kijeshi zinazoendelea. Mara nyingi raia wasiokuwa na hatia ndio wamekuwa waanga wakuu wa vurugu hizo zinazoendelea kusababisha vifo, uharibifu wa mali na maelfu ya watu kukimbia makazi yao. Viongozi wa kiraia katika eneo la Mombasa wametoa wito kwa serikali kuongeza ulinzi na kuimarisha uwepo wa vikosi vya usalama ili kuwalinda wananchi dhidi ya mashambulizi yanayoendelea. Mashirika ya kibinadamu nayo inaeleza wasiwasi wake kuhusu hali ya wakazi waliopoteza makazi na wanaohitaji msaada wa haraka wa chakula, dawa na malazi. Hadi kufikia sasa majonzi na hofu vinaendelea kutawala katika kijiji cha Halima, huku wananchi wakingojea hatua madhubuti za kurejesha usalama katika eneo hilo. Baada ya kusikiliza taarifa mbalimbali toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mpendo wa msikilizaji na mtazamaji, basi tunakuunga moja kwa moja na habari za kimataifa. Karibu. Baraza la Senate la Marekani limepiga kura ya kiuratibu ya kuendelea na hatua za kumshinikiza rais wa Marekani Donald Trump kuondoa Marekani kutoka kwenye vita na Iran au kuomba idhini ya bunge ili kuendelea na hatua za kijeshi. Haya yanajiri wakati ambapo jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran likizionya Marekani na Israel kwamba vita vya Mashariki ya Kati vitaongezeka iwapo mashambulizi dhidi ya Iran yataanza tena. Mengi zaidi kuhusu Mashariki ya Kati anaarifu Grace Kabogo. Tangu Rais Donald Trump alipoamuru mashambulizi dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi Februari, wabunge wa chama cha Democratic wamekuwa wakishinikiza maazimio ya kumlazimisha kupata idhini ya bunge kabla ya kuendelea na vita au kupeleka wanajeshi vitani. Wabunge wa Republican walifanikiwa kupiga kura kuyakataa mapendekezo hayo, lakini seneta wa Louisiana Bill Cassidy alijiunga na wabunge wengine watatu wa chama cha Republican, Rand Paul wa Kentucky, Lisa Murkowski wa Alaska na Susan Collins wa Maine ili kuunga mkono hatua hiyo. Maseneta watatu wa Republican hawakupiga kura hiyo ya jana Jumanne, huku John Peterman wa Pennsylvania akiwa seneta pekee wa Democratic aliyepiga kura kuipinga hatua hiyo. Hoja hiyo ilipitishwa kwa kura 50 dhidi ya 47 katika hatua ya awali ya kiutaratibu na sasa inatarajiwa kupigiwa kura ya mwisho katika wiki zijazo. Hatua hiyo inaonekana kama ushindi kwa wabunge wanaosisitiza kuwa katiba ya Marekani inalipa bunge mamlaka ya kuidhinisha vita na si rais peke yake. Wakati huo huo, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran
IRGC leo limetishia kuongezeka zaidi kwa vita vya Mashariki ya Kati iwapo mashambulizi dhidi ya Iran yataanza tena. Taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Iran Tasnim imeeleza kuwa IRGC imesema mashambulizi mapya yatayalenga maeneo ambayo hayatarajiwi. Akisoma taarifa hiyo ya IRGC, mtangazaji wa Tasnim ambaye hakutajwa jina alisema Sepah dar in bayaniye taakid karde. Onyo kali kutoka kwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran. Vita vya kikanda ambavyo vimeahidiwa wakati huu vitaenea hadi zaidi ya eneo hilo ikiwa uchokozi utarudiwa na kuacha mkiwa mmevunjika moyo kabisa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Garibabadi pia amesema Iran iko tayari kukabiliana na hatua yoyote ya kijeshi, akisisitiza kuwa taifa hilo halitakubali kujisalimisha. Garibabadi aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba Iran imeungana na imejiandaa kikamilifu kupambana na uchokozi wowote wa kijeshi. Ameongeza kusema kwamba kwa Iran kujisalimisha hakuna maana na kwamba ama washinde au wawe mashahidi. Siku ya Jumatatu, Rais Trump alisema alikuwa amepanga mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran kuanzia siku ya Jumanne, lakini aliyasitisha kwa sababu mazungumzo mazito ya kusitisha vita yanaendelea. Kisha jana, Trump alidai kuwa viongozi wa Iran walikuwa wanaomba kufikia makubaliano na kwamba Marekani ingeanzisha mashambulizi katika siku chache zijazo ikiwa makubaliano ya kudumu ya kusitisha vita hayatofikiwa. Ripoti yake Grace Kabogo, asante sana. Tuangalie sasa ziara ya Putin huko China. Rais wa China Xi Jinping na rais wa Urusi Vladimir Putin wamepongeza uhusiano wao wa kimkakati na biashara inayokuwa ya nishati walipokutana mjini Beijing leo Jumatano, siku chache tu baada ya ziara ya rais wa Marekani Donald Trump nchini China. Putin na Xi walisimamia utiaji saini wa mikataba zaidi ya 40 ya ushirikiano katika maeneo kama vile biashara, teknolojia na mabadilishano katika masuala ya vyombo vya habari. Wamesisitiza biashara yao inayokuwa hasa katika mafuta na gesi asilia na wakajitangaza kuwa wameunganishwa na uhusiano wa kimataifa. Je, ziara ya Putin China inatoa taswira gani katika siasa na diplomasia ya dunia? Nimezungumza na Tumaini Munale, mchambuzi wa siasa akiwa huko Shinyanga, Tanzania, ambaye kwanza anatoa tathmini yake kuhusu ziara ya Putin China. Ziara ya Rais Putin kwenda China na itafsiri ni kama mikakati mwendelezo ya kidiplomasia, na ikifuatia ile ziara ya Trump kwenda China. Mataifa haya makubwa yote duniani, tusahau kwamba China ndo taifa la pili kiuchumi baada ya Marekani. Kwa hiyo Urusi wanaenda pia nao kuimarisha mahusiano na China baada ya kuona Marekani ametoka kule. Kwa hiyo ni kama mashindano ya kutafuta fursa, mashindano ya kidiplomasia. Kwa wakati huu ambao ziara hii inafanyika, Tumaini, tumeshuhudia mikataba kiasi 40 ikisainiwa ya mashirikiano kati ya China na Urusi, jambo ambalo halikushuhudiwa wakati wa ziara ya rais wa Marekani Donald Trump hivi majuzi. Hii inatoa picha gani? Inategemea kwanza na malengo ya ziara yenyewe. Tunaamini kwamba Rais Putin malengo yake hayawezi akawa sawa kwa 100% na malengo ya Rais Trump. Lakini ninachokijua tu ni kwamba wakati Trump yuko China, Trump alimsifia sana Xi Jinping, rais wa China, na akamwagia sifa na alionyesha amefurahishwa sana na mapokezi aliyopata kule. Ni ishara kwamba pia kama alikuwa na malengo yake yaliyokuwa yamempeleka China, atakuwa aliyakamilisha kama alivyokuwa amelenga yeye mwenyewe. Kwa hivyo Marekani kwa nafasi yake na China kwa nafasi yake, naona kabisa kwamba China ni taifa ambalo sasa wako karibu na mataifa yote makubwa, wako karibu na Marekani, lakini pia wapo karibu na Urusi pia. Ziara hii ya Putin inafanyika wakati mgogoro wa Mashariki ya Kati ukiwa bado unaendelea, na mpaka sasa hivi hakujapatikana suluhisho, na vile vita vya Ukraine bado vinaendelea. Unaona wapi fursa ya China au rais wa China Xi Jinping katika kumshinikiza Rais Putin kuvifikisha mwisho vita vya Ukraine? Pale katika vita ya Ukraine na Urusi kuna baadhi ya mambo ambayo China anakuwa anashirikiana na Urusi pasipo kumshirikisha Marekani, hususan ni masuala ya kibiashara, kuuziana mafuta, kuuziana na gesi, ukizingatia kwamba Urusi walikuwa wamewekewa vikwazo vya kiuchumi miaka mingi. Lakini kwa upande wa Marekani
Marekani kihistoria wamekuwa na uhusiano wa karibu sana na China tangia enzi za ukoloni. Na kwa hiyo sasa hata ukuaji wa kiuchumi wa China mpaka sasa hivi jinsi ilivyo ni kwa sababu pia ya Wamarekani wengi wameenda kuwekeza kule. Kwa hapa ambapo tumefikia, ungeweza kusema kwamba Rais Xi Jinping ndiye nguzo ya michakato ya diplomasia duniani kwa sasa, kwa sababu tumemshuhudia Rais Trump akienda huko Beijing na hivi sasa Putin naye amekwenda huko Beijing. Trump alikuwa na wasiwasi kuhusu China kwamba huenda inaisaidia Urusi ikiwa imejificha. Lakini pia Trump ana wasiwasi kuhusu Urusi na China zenyewe kuisaidia Irani huku akiwa wamejificha. Kwa sababu ile migogoro yote hii miwili, ukiangalia mgogoro wa Ukraine na mgogoro wa Ukraine pamoja na mgogoro wa Irani, ni migogoro ambayo inaonekana imekuwa migumu kuisha kwa sababu wanazungukana. Mataifa haya makubwa wanazungukana. Tumaini Munale, mchambuzi wa siasa kama nilivyozungumza naye. DW tunavuma kwa kishindo. Ni saa 12:15 Afrika Mashariki. Shirika la Afya Duniani WHO linasema hakuna sababu ya kuweka vizuizi vya usafiri kutokana na mlipuko wa Ebola unaoendelea katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Kwa mujibu wa kamati ya dharura ya WHO, hatua za kufunga mipaka au kuzuia safari hazina msingi chini ya sheria za kimataifa za afya, licha ya kuongezeka kwa kasi ya maambukizi katika eneo hilo. Michael Kwena ana ripoti zaidi. Mlipuko wa ugonjwa huo tayari umetangaza kuwa dharura ya afya kimataifa, ambapo hadi sasa zaidi ya watu 132 wamefariki dunia, huku zaidi ya watu 600 wakishukiwa kuambukizwa. Hata hivyo, WHO inaamini kuwa idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi kutokana na baadhi ya visa kutoripotiwa. Wakati WHO ikipinga hatua za kuweka vizuizi vya usafiri, baadhi ya mataifa tayari yameanza kuchukua tahadhari zake. Kwa mfano, Rwanda imefunga mpaka wake na Kongo, huku Marekani ikitoa onyo la kusafiri katika maeneo yaliyoathirika pamoja na kuweka masharti kwa wasafiri wanaotoka huko. Kwa upande mwingine, kituo cha kuzuiwa na kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kimezitaka nchi kuepuka kuweka vizuizi vya usafiri na badala yake kuimarisha ushirikiano wa kimataifa pamoja na hatua za afya ya umma. WHO inasema njia bora ya kudhibiti Ebola si kufunga mipaka, bali ni kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa, tahadhari za kiafya pamoja na ushirikiano wa karibu kati ya serikali na mashirika ya afya duniani. Shirika hilo pia limesema hatari ya kuenea kwa Ebola nchini Kongo na Uganda ni kubwa ndani ya nchi hizo na katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini bado ni ndogo katika kiwango cha dunia. Aina ya Ebola inayosambaa sasa ni Bundibugyo, ambayo hadi sasa haina chanjo wala dawa iliyoidhinishwa rasmi. Hali hiyo imeongeza hofu miongoni mwa wananchi mashariki mwa Kongo na kusababisha kupanda kwa bei za barakoa na vifaa vya kujikinga. Waziri wa afya wa Kongo, Samuel Roger Kamba, ameiomba jumuiya ya kimataifa kulisaidia taifa hilo kukabiliana na mlipuko wa Ebola. Tunahitaji msaada wa kimataifa. Virusi hivi vinatuathiri sote, hivyo ni jukumu letu sote kusaidiana. Inasikitisha kuona misaada ikipungua, kwa sababu misaada inapopungua, tunabaki na ulinzi mdogo kwa wauguzi na tafiti chache za kisayansi. Daktari Ann Ansia anayesimamia timu ya WHO nchini Kongo amesema bado haijafahamika ni nani alikuwa mgonjwa wa kwanza wa mlipuko huo, lakini serikali pamoja na mashirika ya kimataifa yanaendelea kuongeza juhudi za kudhibiti maambukizi, ikiwa ni pamoja na kuleta chanjo za majaribio na kujenga vituo vya matibabu. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Ghebreyesus amesema ugumu wa kugundua aina hii adimu ya Ebola kwa kutumia vipimo vya kawaida, hasa katika maeneo yenye migogoro, umechangia kuchelewesha udhibiti wa mlipuko huo. Dalili za mwanzo za ugonjwa huo zinafanana na magonjwa mengine ya kawaida kama malaria, jambo ambalo limekuwa changamoto katika utambuzi wa haraka wa wagonjwa. Na ni hapo ndipo tunapohitimisha matangazo yetu ya habari ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaendelea kuchagua Kongo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Nia na mazungumzo yetu ya kila siku ni kuhakikisha tunaletea habari sahihi tena za kuaminika tena kwa muda muafaka. Basi tukutane katika taarifa zetu za habari za jioni za mchana wa leo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Asante, chao.